Hello guys, if you're new here, please subscribe to this YouTube channel. Click the subscribe button down there on the right hand and ring the bell to get alert of the new videos. Sisi tumekuwa hapa briefly kwa mkutano ya chama ya Jubilee katika Kimilili sub county, Kimilili constituency. Na vile mnatuona hivi ni umoja wetu, kila constituency imewakilishwa. Tulitaka at least members kutoka kwa kila constituency ama kutoka kwa katika sub county. Na mkutano yetu imefana, imekuwa ni mkutano mzuri. Umoja wetu, unajua wengine walikuwa wanafikiria labda vile mlisikia hapo nyuma kwamba mimi kama chairman ya Jubilee Bungoma County, Mheshimiwa Waluke na Titmas, kwamba labda atuongee, atusikizane, na ndio kusuti tulimuita aache kwa mkutano huu, na amehudhuria mkutano akaongea, akamaliza na akaenda kwingine. Tunataka kuelezea taifa ya kwamba sisi Bungoma hii ni bedroom. Juu watu wameleta siasa, wameleta bedroom kwa siasa. Nataka kuambia wana siasa Kenya mzima ya kwamba Bungoma ni bedroom ya Jubilee. Hii Bungoma mnaiona hivi, hii ni chama ya Jubilee ndio tuko. Mimi kama chairman wa Bungoma Jubilee Bungoma County nasema na kwa kinakanaka ya kwamba Jubilee iko na uongozi ambao sisi watu wa Bungoma County tunapenda. Na ndio nasema hivi kwamba tusaidie rais wetu Uhuru Kenyatta, party leader, ametuendesha vizuri kwa nchi hii. Asa sisi watu wa mkoa huu wa Western tunasikia serikali ya Uhuru Kenyatta vile imefanya kazi kimaendeleo wakiwa pamoja na William Ruto, na ndio tunampea support kwa the Big Four agenda ili amalize Big Four agenda vizuri. Mimi tuelimishe wananchi wajue mambo ya stima, mambo ya maji, mambo ya barabara, infrastructure, kwa muda mfupi ambao wamekuwa uongozini wamefanya kazi mzuri na tumependa. Na ndio tunasema lazima tufurahie utawala wake na matunda ambao tumefaidika nayo. Mambo mengine nafikiri tutaongea baadaye. Mambo labda nikikusia mambo ya PPI, sisi watu wa mkoa wa Western tumesema ya kwamba tutasupport PPI kama haitafinyilia mwananchi wa kawaida maskini. Ikiwa hivyo tukiangalia tuisome, tuone ya kwamba hii vitu wana propose mambo ya prime minister na deputy wake wawili na sijui deputy president wawili, hiyo itakuwa ni msiko mkubwa kwa mwananchi maskini. Vitu kama hizo kama ndio sitakuwako kwa PPI, tena sisi hatuta support PPI. Tuta support kama ina mpangilio mzuri ya kusaidia mwananchi wa kawaida maskini ambaye anaumia sahihi.